Alright. Asante sana. Maridadi tena pozi kimisho. Na hapa tena basi kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tunakuja hapa basi kuanza tena hapa basi picture tu design kama hii shisha. Ikiwa ni star moja tena maridadi zaidi. Ikiwa ni star moja hapa basi tena kabambe zaidi. Ikiwa ni design moja tena pozi kibisha. Wana Vision Naja Arts wanakulitia. Na ikiwa ni design moja tena maridadi zaidi ukipenda hapa basi ni kwenye ruti za ma international maridadi picha the others others title la horror cinema. Tunakuja kumpata hapa basi mzee fulani kwa jina la Govinda. Govinda alikuwa basi anaendelea kuombaomba na akafahamishwa haba sina mamake huyu Govinda. Akafahamishwa na mamake bibi yake amejifungua mtoto. Niko ndiko mtotarikira. Ya kuja mbio mbio bibi yako amejifungua mtoto. Papo hapo Nasa kaingia. Mama, Nasa kamwambia mamae wewe ndiye shosho mwenye amekuja na huyu mama huyo mama amezaa mtoto lakini mtoto amekufa. Wasal musuk poi. Ah? Akafahamishwa amezaa mtoto lakini mtoto amekufa. Oyeyai. Kumbe ilikuwa ni mara ya tatu huyu hapa basi bila shaka pale mwenye amelala pale mama jaribu kuzaa mtoto basi anashindwa. Sasa Nasa kamwambia fanya hivi, juu mtoto wako amekufa. Kuna mama mwingine hapa amejifungua mapacha na huyo mama ni maskini sana, mwanzo hata bwanake alikufa hivi karibuni. Castello. Na juu huyo mama bwanake alikufa hivi karibuni. Huyu mama atakuwa na shida sana kulea watoto wawili. Kwa hivyo tufanye hivi, tuchukue mtoto mmoja wake, tukupatie kisha huyo wa mtoto wako ambaye amekufa. Leo huyu sasa mama alikuwa ameleta bibi ya mtoto wake hapa hospitalini. Kwa hivyo kafahamisha chukua mtoto mwenye tutachukua mtoto mwenye amekufa tuweke hapa. Na hivi ndivyo walifanya. Kuna mama maskini, bwanake alikufa hivi karibuni. Mama akajifungua mapacha. Sasa mtoto wake mmoja akachukuliwa, mmoja kati ya wale mapacha, akachukuliwa na huyu mama, mamake Govinda sasa. Akachukua mtoto moja. Kisha sasa mwenye amezaa mapacha akawachiwa mapacha yake moja, akawachiwa mtoto moja kati wale mapacha na hapa basi yule mwingine mwenye amekufa. Unaona? Govinda alikuja. Sasa Govinda ndio huyu. Bibi yake amelala pale baada ya kujifungua mtoto na mtoto akakufa. Unaona? Sasa mamake Govinda ndio huyu, na Govinda ndio huyu na amepata mtoto, hajui kwamba na kweti huyu mtoto sio mtoto wake, hajui eti mtoto wake alikufa. Kisha na yule mama mwenye alijifungua mapacha sasa akakuja akafahamishwa mama huyo alijifungua mapacha ndio lakini mtoto mmoja amekufa, kwa hivyo huyo utawacha huko atazikwa. Mama akasema ni sawa basi, kama amekufa hakuna kitu tunaweza fanya. Kwa hivyo hapa basi Govinda wakuwa na bibi yake wakachomoka. Naye hapa basi huyu mama kwa jina la Indara. Indara akachomoka hapa basi na mtoto mmoja. Ingawaje alipata mapacha. Mama alipata huyu Indara alipata mapacha. Lakini amedanganywa moja amekufa. Sasa soso tu ndiye anajua hii story. Kwa hivyo wakichomoka hospitali, soso alichekia hapa basi mama akichomoka na mtoto moja. Kisha mapacha wakaangaliana. Ai wewe kuna vida ninakufiri wewe. Wewe ni kiburasiri wewe. Mama. All right. Mwenye anajua hii story ni huyo soso peke yake. Soso ni mamake Govinda. Unaona? Soso ni mamake Govinda. Huyo tu ndiye anajua ile story wakuwa na yule Nasa. Siku nenda siku rudi. Basi bila shaka pale mama mwenye alizaa mapacha akadanganywa moja amekufa lakini moja amechukuliwa na akina Govinda, basi alichukua mtoto wake hapa basi bila shaka pale akamuita nini, akamuita Nara Asmaha. Unaona, akamuita Nara Asmaha naye ndiye huyu sasa hapa basi bila shaka pale yule mwenye aliibiwa. Ndio sasa ni baada ya miaka kadha wa kadha mwenye alichukuliwa basi na akina Govinda. Unaona, akaanza kudai anatamani kukula kuku lakini hapa basi akafahamishwa tunataka kukufanya pasta. Tunataka kukufanya mhubiri. You will be a priest. Kwa hivyo hakuna kukula kuku, wewe utakuwa vegetarian. Unaona? Ni Govinda sasa wakuwa na mamake na bibi yake. Wakade huyu mtoto lazima afanywe priest. Kwa hivyo ikasemekana mtoto afanywe priest na akaanza basi bila shaka pale ndio huyo. Na kisha wakamuita hapa basi bila shaka pale Charu. Ama ukipenda Charu. Wakamuita Chari hapa basi stare kama hiyo. Na kwa hivyo kama hapa basi yeye ni mtoto ambaye hapa basi bila shaka pale atakuwa mtu wa kanisa na kadhalika, atakuwa anahubiri na kwa hivyo akawa mkubwa.
Unaona? Akawa mkubwa hapa basi bila shaka pale. Charlie akawa mkubwa hapa basi ya kuwa kanisa. Akaendelea kufunzwa namna hapa basi ya kuwa mcha Mungu, mtu ambaye atakuwa basi anafanya maombi, mtu ambaye atakuwa basi anaunganisha watu kwa madoa, mtu ambaye hapa basi ataishi kwa kanisa. Huyo sasa ni Charlie. Lakini sasa upande mwingine naye Narasimha. Narasimha hapa basi ni wazimu. Anawekelea watu vita. Unatoa pesa ama hautoi? Ni urane kana durane, unanipatia doa ama hunipatii? Amekuwa mkora hatari. Cheki maneno. Wote wawili ni matwins. Lakini sasa hapa basi bila shaka pale sasa huyu Narasimha ama hapa basi Mwenyarito na mamake Narasimha, hapa basi sasa huyo ni Morio Mori wa mtaani. Jamaa moja mdedri. Unaona? Jamaa moja mdedri. Lakini naye Charu hapa basi ni mhubiri na kadhalika. 20 years later, baada ya miaka 20. Kumbe hapa basi wanahabari wamekuja kuitwara zenyewe hizi. Kisha na maana hapa basi mpaka wana polisi wameweza kuitwara zenyewe hizi mbele. Kuna magaidi wanne wameweza kuuawa. Kuna magaidi wanne wameweza kuuawa. Magaidi wa kikosi ambacho hapa basi kinaongozwa na mkubwa wao kwa jina la Rasu. Magaidi wanne ndio hawa wameuawa. Sasa polisi ndio huyo anasema ulingana mgono mrefu ya serikali. Sasa hii ni gazi tulifanya kidogo kidogo, tukagamata hii mogora, tukatandika na kumaliza mara moja. Sasa hii ni kuonechana serikali kuna mgono mrefu, mapua ya serikali inanugia mbali, masikio ya serikali inasikia mbali, unyambo wa serikali unaangusha watu wote. Kwa hivyo watu wote ambao ni wagora wajiunge sana. Usipokutana na mugono wa serikali utakutana na unyambo wa serikali na utaona mambo mpaya mpaya. Sasa kumbe hapa kuna mwana polisi ambaye hapa basi bila shaka pale jina lake na sinema ni Nike. Jina lake original basi ni Sayaji Shinde. Sayaji Shinde anafanya kazi hapa basi bila shaka pale na kikosi fulani cha wana polisi ambacho huaga kinajulikana kama vile Anti-Gooder Squad. Unaona? Sasa yeye anafanya kazi na Anti-Gooder Squad. Kwa hiyo sio wanapolisi wa kawaida. Na wanapolisi wa kawaida ndio walikuwa wameita wanahabari waelezee venye wanapolisi wamefanya mambo hapa. Na hata wanapolisi wenyewe wanapolisi wenyewe wanajua hawa watu ni magaidi. Lakini hata venye hawa watu waliuawa, wao hawajui. Lakini lazima waambie wanahabari wao ndio walifanya mauaji. Lakini sasa hapa basi Nike alihaba si akaanza kuelezea huyu mwanapolisi. Akaambia mwanapolisi, unajua venye huyu jamaa aliuawa? Mimi sijui. Okay, aliuawa namna hii. Akamwambia unaona hapa basi kuna container pale. Kwa ile sasa ni kuelezea anaelezea venye anaelezea sisi tunaona. Akamwambia sasa kwa ile container kulitoka mtu. Sasa mtazamaji wacha tuone venye wale watu waliuawa sasa. Hii ni Nike anasimulia. Kulikuwa na kikosi cha magaidi. Walianza stare kama hiyo. Kwa nini tutakuja kujua? Nani aliwaanza? Cheki mwanino. Mwanzo huyo alichukua hand grenade akarusha kwa upande wa nani stare kama hiyo? Kurusha upande wa nani? Akachoka jamaa na gestare kwa hiyo rasini. NTR ama ukipenda Ramarao. Cheki mwanino. Ramarao shasha. Akachomoka stare kama hiyo. Sasa huyu ndiye Narasimha. Moja kati ya wale matwins. Narasimha, mtazamaji ushike vizuri zaidi. Narasimha, mwenye aliendaga na mamake, ndio huyu sasa. Narasimha. Wa, yule mwana polisi alikuwa gara zenye wizi. Naika. Kisha hapa basi Narasimha akawaanza wale majingili. Na nyakati ni za usiku usiku. Okabawe. Kisha rushwa. Ugongeshwa machuma disaini kama yu hapa basi pigwa shoku kumanizwa. Na bado hajawachana na yeye. Lazima muangamize kabisa kabisa akiwa upande wa juu shasha. Narasimha pigwa rasasi mpaka Nike akashtuka. Hivyo ndivyo jangili wa kwanza aliuawa. Hai abana, umejua namna gani? Unajua kila kitu. One way ndiye DJ ya bro. Akamwambia hapana, wacha nikuelezea yule mwingine venye aliuawa. Elewa hasemi alikuaga hapa. Hasemi, nikumuelezea tu anamuelezea. Venye ambavyo jengile liwekelewa cheki. Narasimha, mwenyewe ndio huyo shasha. Narasimha. Jengile wa pili. Sasa anasimulia venye wale majengile waliweza kuuawa. Huyu jaribu kuhepa.
lakini wapi? Wakili wa madondi. Why? Madondi kalikari na mateke. Kisha moja kati wa magaidi akamwambia wewe chukua pesa uhepe. Moja kati ya magaidi sasa. Kumbe kulikuwa na deal ya pesa akamwambia basi chukua pesa uhepe. Huyo mwingine ameshauawa tayari. Wana wawili tayari ni kuisha maneno. Mwingine ndiye huyu anakuja na dinga anataka kuhepa. Cheki. Huyo amehepa na dinga lakini watatu alimshika jamaa huyo akampiga basi spear. Kitanzi sasa. Cheki. Watu wa moja. We na kuna moja anahepa na pesa. Ndiye huyu sasa. Dinga pigwa marasasi cheki. Dinga likapigwa marasasi ya gurudumu lika lose control lika landa chini lika lamba chini hapa basi stara kama hiyo huku likakuja likasimama karibu sana na yeye mpaka gari zinamuogopa nani oi tafadhali tu oi tafadhali tu nisamehe nikusamehe okay nimekusamehe lakini lazima ukufe kufa ha nimekusamehe lakini lazima ukufe wa kiki ora gogu ha hivi ndivyo hapa basi aliuawa. Hai. Wewe Avandi. Wanini huyu mtu anajua kila kitu? Ha? Ilo sasa huyu jamaa unasikia basi ni wa kikosi kingine ni wa anti-gooder squad. Ni kama venye hapa kuna kuaga na fry squad. Sasa yeye sio ordinary police, yeye sio polisi wa kawaida. Sasa hapa napo kuna mtu. Ukamiadhoko, eh? Ukamiadhoko. Anatandikwa na polisi juu ya kukunia kwa soko. Let me real estate business. Chara dalgaun sir. Sasa Huyu jamaa ndiye alikuwa haba si amepatiana pesa. Huyu sasa. Nataka ufuatane na mimi vizuri zaidi. Huyu mwenye ameitwa kwenye kituo cha wanapolisi mwanzo hapa sasa ni kwa kituo cha wanapolisi. Sasa naye kalimwekea muziki. Akamuuliza wewe sikia muziki. Hiyo muziki inakuwa kwa sinema gani? Hiyo si inakuwaga kwa ile sinema inaitagwa Juju ya DJ Afro. Haya, okay. Na nataka niambie huyu nani anaongea? రేపు రాత్రి నా మనుషులు వెయిట్ చేస్తుంటారు ఒక్క రూపాయి తగ్గిన నీ ఫ్యామిలీలో ఒక్కడు కూడా మిగిలడు మిస్టర్ నా ఫ్యామిలీ ఈ డైలాగ్ ఏ సినిమాది మీకు తెలుసా తెలుసు రత్నం వే ambia watu wachane na huyu mtu kukuni ya soko sio makosa mbaya mwambie aende atoe hiyo kukuni yake we nani huyo anaongea hapo akadai ni mimi magaidi waliniambia niwapatie pesa sasa mtazamaji tuliona magaidi wakipigwa na jamaa wetu na rahasima lakini sasa huyu mzee ndiye alikuwa ameitishwa chapa unaona alikuwa ameitishwa pesa na magaidi akapatia magaidi walikuwa wamemtishia basi wataua familia yake yote akawapatia pesa unaona unadio yeye akawapatia pesa na akawaacha sasa hii anaambia wana polisi yeye hakutaka kuambia wana polisi lakini alipatia magaidi pesa na akahepa lakini kupatia magaidi pesa na akahepa hapo ndipo huyu sasa Narasmuha alikuingilia akawapepeta wale magaidi wote wanne akawaua na akachukua zile pesa unaona hii sasa tuliona tu hapa basi bila shaka para kuua magaidi hatukujua ni kwa nini lakini kumbe magaidi walikuwa wameitisha yule mzee pesa kuitisha yule mzee pesa mzee akawapelekea chapa hapa basi Narasmuha akakuingilia akaua wale magaidi na akachukua zile pesa hivyo ndivyo kulienda unaona hivyo ndivyo ambavyo kulienda kwa huyo mzee akaulizwa kama ni yeye alituma masenari akadai hakutuma mtu akafahamishwa okay basi hepa mwanzo hapa basi bila shaka pale huyu jangili wa amduzu hawa magaidi kwa jina la Rasu akijua ni wewe atakumaliza Rasu akijua ni wewe hapa basi atakuangamiza. Alright, hebu tuchomoke hilo ara hizo basi. Hebu tuchomoke ara zenyo hizo basi. Tukuje kumpata naye hapa basi Charing. Elo nilikwambia hawa watu hapa basi watoto walikuwa matwins wawili. Narasmuha ni mwenye alibakia hapa basi na mamake. Naye Chari ni mwenye alichukuliwa hapa basi na Govinda na akapelekwa kwa kanisa, akaanza kufunzwa hapa basi bila shaka pale kuwa nini? Akaanza kufunzwa hapa basi bila shaka pale kuwa priest. Sasa ndiye huyu hapa basi alikuwa anafanya kuomba. Govinda ndiye huyu babake. Sasa elewa huyu sasa ndiye babake mlezi. Ukumbuke hapa basi Chari alichukuliwa na akapatiana kwa kina Govinda. Yeye hajui na hata babake hajui na hata mamake hajui mwenye tu anajua ni nyanyake. Hiyo nataka ushike vizuri zaidi. Mwenye tu anajua ni nyanyake. Sasa huyu anakuaga mob.
అసలు ఎవడో తెచ్చి వేయకుండా మన కోనేట్లోకి చేపలేలా వస్తాయి చెప్పు. ఆ తెచ్చి వేసిన అప్రచపు వెదవ ఎవడో నాకు ఇప్పుడు అన్నట సన్న మనసు హాపాని పారి వాతు బతిజాగు. కుంపే సాసా పాస్త ముకుబు ఆ ప్రిస్తి ముకుబు ndiye huyu wolala yaye brahmanadana brahmanadana ndiye sasa hapa basi bila shaka pale pasta mkubwa naona kumaanisha sasa yeye ndiye master mwenye ameishi kumfunza hapa basi bila shaka pale chali namna ya kuwa hapa basi bila shaka pale mhubiri mkuu naona namna ya kuwa mhubiri mkuu mwanzo sasa ki kanisa yao ki Hinduism sasa hawa ni kama mafadha naona na hapa nipo nyanyake alikuja kumwambia sikiza huyu mtu ndiye amekufunza na ndiye ameishi kukufunza hapa basi bila shaka pale kuwa nini ameishi kukufunza kuwa mhubiri kwa hivyo lazima ufanye kila kitu chenye anakuambia ufanye yeye ndiye master wako tena tuko na deni yake lazima ufanye chenye ambacho anakuambia na kwa hivyo nani? Kama sasa nimesikia akisema anataka kwenda na wewe pahari lazima ukubali kwenda juu yeye ndiye master wako ni wala wewe tena tuko na deni yake sasa nyanyake akamwambia lazima aende popote ambapo anaambiwa aende tuchumuke ara hizo basi tukuje kupata pahari walielekea kumbe sasa walikuwa wameitwa kazi ili wao ni mafadha ni kama mafadha yani wao ni mapriest na wahubiri wakubwa jamaa wetu Chari ameishi kufunzwa kuwa priest sasa hawa ni mapriest wakubwa kwa hivyo hapa basi walikuwa wameitwa kuja kubariki movie fulani yenye inachezwa Brahmanathan wakiwa hapa basi na Chari wameitwa kuja kubariki movie mwanzo kuna movie producers ambao hapa basi wanakuja kucheza sinema sasa wameitwa kuja kuibariki naona wameitwa kuja kuibariki kuiombea na kadhalika mwanzo nasikia wana ma priest jamaa yetu Chari amefunzwa kuwa priest toka mwanzo hapa basi wa maisha yake alright haya Brahmanathan ndio huyu alimwambia Chari roaring star roaring babu wewe roaring star roaring babu sasa huyu ndiye movie star alikuingilia roaring babu hapa basi hawa ndio wameitisha maombi hawa ndio wameitisha maombi nini roaring ala movie inaendelea hapa basi kuchezwa na kadhalika Brahmanathan akamwambia unajua sisi ni ma priest hawa ni watu wa maana kwa hivyo walikuja kubariki ile movie. Haya na maha. Tunabariki movie. Hii movie ibarikiwe. Na ikimalizika hivi pelekewe DJ Afro. Hii movie tunaibariki. Kunywa hiyo. Bas. Sasa kwa sababu ya imaobi tunataka 300. Panda begu ya 300. Sasa tunapanda begu ya nini? Wewe unaleta maji ya baraka. Nakwambia tumebariki movie yenu alafu nakwambia upande begu nakataa kupanda begu. Tumetoka bali sana tukakuja hapa tumekuja hapa kubariki movie yenu alafu sasa tunawaambia mpande begu ya 3000 mnakosa kupanda begu. Mirandoro vinara. Ile kichakara kwa. Amen. Alo, dabudu kula takwe. Amen. Ujenzi kuri ma samaun ki chatako bombe tasu nadu. Amen. Yende idanta. Amen. Nani usarne? Tunataka upande begu ya 3000. Madam. Asa madam ke? Akaambiwa sasa fanya hivi. Wacha tukutume kwa madam. Huyu madam ndiye ataweza hapa basi sasa kuweza kubariki ama kuweza kutoa pesa. Sasa alikuja huyu madam, natumwa kwa madam, madam kitu gani? Kuna mazi kwa jina la Chandu. Watoto kwa. Sasa jamu hitu ni mubidi ya kashidwa. Kwani ya watu wanakavaga na mnaga? Manzi jina yake ni Chandu. Kumbe manzi alikuwa amebeti na wenzake. Hapa basi anakuja kuogelea. Na jamaa yetu na ujinga akakuja. Woi, kuna mtu ameanguka kwa maji. Akakuja mbio mbio akamchomoa kwa maji. Na manzi alikuwa na swim. Hey, ukakufa. Hey, amen. Panda begu ya 3000. Ati ni panda begu. Sasa ndipo manzi akaambiwa alikuwa amedai hapa basi hata swim. Sasa walikuwa wamefanya betting na mamanzi marafiki wake. Sasa pesa zake zimepotelea. Loser! Mata kamwambia umefanya nipoteze pesa zangu. Nilikuwa tumefanya betting. Jamaa tu kamwambia oh, ipada begu ya kukuokoa. Eh? Alafu pada begu nyingine. Eh? Na huu hii mambo ya kuacha machugu aije uache. Hii ni tabia baya. Na upada begu ya 3000. Panda begu ndio 3000 ya kukuokoa kutoka kwa maji, zote zinakuwa 6 kwa sababu kwanda umefanya nipoteze pesa zangu. Mimi sitaki kujua, nataka upande begu. Panda begu ya 3000 kwa sababu ya kubariki hii movie. Alafu upande begu 3 kwa sababu 3000 kwa sababu ya kuokoa. Sasa harga yana? Ewa, lipa huyo mtu. Producer amesema umlipe. Yawa ndi? Hey, kuna mimi ni mtu mzuri, nimekuwa wewe. Kutoka kwa maji. Ugakuva vibaya sana. Mta party culture. No normal sko. Idgo. Chukua pesa yako. Tarudi bali. Kwani siko hapa 2000? Akamwambia kwa sababu ya kuona nyonyo zangu. Mimi ni mhubiri, nilikwambia nakwambia ufunike. Kwa nini unachungulia nyonyo? Mbona unachungulia macho? Watu wa idolia wameharibika.
hata kupanda begu wanakataa kupanda begu. Ebu tutu mukiara hizo sasa. Tukuingidi hapa basi kwenye headquarters za wanajeshi. Endapo kuna jengeni furani kujina na Fred ambaye anakuingilia stara kama Aisha Sham. Lopanchese wadu Fred mwenyewe ndio huyo. Alikuja kadai anataka kupatiwa information kuhusu Meja Chandra Eska. Lopanchese. Lakini wanajeshi wakamwambia sisi hatuwezi kupatia information kama hiyo. Mwenye sasa alikuwa kwa file. Akaambua sikiza. Sheria zinatengenezewa watu wenye wanafuata sheria. Lakini sisi ni magaidi. Kama mimi najua pale nyanya yako aliko, mama yako aliko na watoto wako. Nataka unipatie file na history yote ya marehemu Meja Chandrasekhar. Wakati ule jamaa alitishwa hata kama ni mwanajeshi ilibidi aweze kutoa information yote. Mwanzo alifahamishwa watu wao wote wataweza kuuawa. Akachomwa information kuhusu Meja Chandra. Chala bondra. Ah, tutumuke upande wa magaidi sasa tena tukuje kumpata hapa basi Narasmuha. Narasmuha alinunulia mama yake nyumba mzuri sana. Narasmuha alinunulia mama yake nyumba mzuri zaidi, akamjengea nyumba yake mzuri zaidi. Bagache. Na kisha hapa basi bila shaka pale unaona wanakaa na mamake. Sasa mamake anamuuliza unafanya kazi gani? Dali. Narasmuha anamwambia, "Ai, mimi nafanyaga kazi ya scrap metal." Scrap metal. Entra now. Ma, unaona? Na kuna kitu moja ningependa ujue. Yule Meja mwenye hapa basi story yake inatafutwa, huyo ndiye alikuwa baba yao. All right. Sipunde, sipunde. Hey. Kali kuingilia hapa basi manze kwa jina la Nandu. Unaona tele? Unaona? Kuli kuingilia manze hapa basi bila shaka pale kwa jina la Nandu. Na pe Nandu, pakana na Reddy College lobby. Mimi naitwa Nandu. Sasa Nandu alikuingilia hapa basi bila shaka pale akaanza kudai kuna watu wanamfuata. Lakini Nandu anakuaga manze wa Narasmuha. Anakuaga manzi wake Narasmuha. Sasa hataki mama yao ajue. Sasa ni unaona anajifanya stare kama hiyo. Unaona? Wewe unawezaje kuja kutembelea kwa kina mtu? Lakini ni manzi wake, ni venye sasa wanataka kutupanisha madhe mbao. Cheki. Venye watu wamenifuata sana nikashindwa nitapotelea wapi? Nikaona huku studio naweza nikapotelea nikakuja oh hapa. Tuno wepro na vento padaka poteno. Kwa nini watu wanakufuata? Sisi tu ya urembo wangu. Watu wananifuata juu urembo, hata nashindagwa mtu kama huyu bona hajawahi ona urembo wangu. Eh? Wanaume wote wanalia tu wakiniona. Eh? Okay, wacha nikuletee chai. Wewe. Mbona huku kuja? Wacha ujinga madhi akiona ukinikisa. Unasema ujinga tulikuwa tunafaa kupatana. Eh? Hapo ndio tulikuwa tunapatana. Nimekugojea 4 hours. Wewe, hiyo tabia uko nayo tutakusana wewe sana. Unajua ulifaa tupatane na wewe. Wewe. Unajua mimi naweza. Ni nini mnacheza? Ah, madhe, unajua kuna kitu inaitagwa nini? Kumfunza kujidefend. Juu sasa watu wanataka atikumbulie. Sasa lazima nimfunze namna venye atakuwa anavunja mikono. Madhe, asante sana. Alafu nasikia uoga. Naona uoga kwenda peke yangu. Mwambie anisindikishe. Wewe sindikisha huyo msichana. Haya, ni plan yake hapa basi Nandu. Aweza kuzindikishwa hapa basi na jamaa wetu. Narasmuha. All right. Sawa sawa. Tuchumoke upande wake na Narasmuha. Tukucha kupata hapa si brothake ambaye hapa basi ndio Chari. Chari mwenyewe ndio huyo. Walikuja na Brahmanathan. Nero sasa hawa ni mapriest. Brahmanathan ndiye father mkubwa. Priest mkubwa kabisa. Ndio wanafanyaga maombi, wanasikanisha harusi, ndio wanaombeaga watu wafu na kadhalika. Sasa naye jamaa wetu hapa basi ni naibu wake. Ni naibu yake hapa basi Brahmanathan. Sasa Brahmanathan alikuja akaambia jamaa wetu wenyewe. Licha na kuwa sisi ni mafadha, men, tunahitaji kuwa na mademu. Na sasa mimi nimeona nitazeeka. So, kuna demu nimekuwa nikiandama pole pole, pole pole, nataka kumuoa, nataka akuje kuwa bibi yangu. Lakini sasa, jamaa wetu, Chari anamuuliza, unawezaje sisi ni mapriest, sisi ni mafadha, tunawezaje oa? Hey, mafre, maa, antonaru, kompatisi mire, mena. Yeviti sikuparutu nara? Bidu makani kisi gudanu. Yavandoi! మీరు సిగ్గుపడ్డం మాని అమ్మ ఎవరో చెప్పండి. మన రాజమండ్రి గణపతి శాస్త్రి లేడు. లేడుగా, పోయిన పుష్కరాలకి మనిషిగా మునిగి శవంగా తేలాటగా ఆ శవానికి పిండం పెడుతూనే ఇప్పుడు కమంబియ సాసా కున్న మంజి ఫ్రాని అంబే మీ నతక కుమోవా సా నతక ఉనిపెరకే కాజి యాకో ని కునిసిఫు ఉమురేజే వెన్య మిమి ని కో మ్సెక్సీ ఉమ్వాంబియ వెన్య మిమి ని మ్జే వా మానా ఉమ్వాంబియ వెన్య మిమి ని మ్జూరి వేవే కాజి యాకో ని కునిసిఫు జూ ఎన్యవే లాజిమ తువేజే కుపత బిబి. Hata kama sisi ni wahubiri wakubwa, lazima tuweze kuwa na bibi. Nikuna misote ni choro wa razi tonika kogane. Sindiyo nataka.
Hivyo ndivyo nataka uende unisifie sifa, unitengenezee sifa, ueleze venye mimi ni mzuri juu enyewe udem ni mzuri sana. Nahitaji dem. Akabu mzee kama wewe unahitaji dem. We, ati mzee. Mimi sio mzee. Mimi sio mzee. Mimi ni kijana moyoni. Aya, kaamua kwenda kwa kina yule vanzi. Rei, wala la yaye. Ulichigatiga. Aya, Bramaradana jamaa wetu. Huko chenye ambacho Bramaradana nataka ni kamanzi. Akafika. Sasa ni huyu. Kama ni huyu, huyu hata mnafanana. Sio huyu. Kuna demu supu. Jamaa tunamwambia kama ni huyu, unaona ni mzee tu kama wewe, inaingiana vizuri sana. Sina tuna roof ni jote. Lakini Bramaradana akamwambia sio huyu. Sasa wacha jamaa wetu aingie. Aone kila kitu yenye iko kwa hii nyumba, imechorwa picha ya jamaa wetu ya Bramaradan. Haya. Isa, wewe, kwani wewe ndio unachorwa kila? Kaambia hii nyumba kila kitu ni mimi nimenunua. Kila kitu? Kwa sababu nataka huyu dem. Say they are happy. Nataka huyu dem. Kila kitu Bramaradan ndiye amenunua. Sasa hii ni kujitetea. Bramaradan ni mjanja sana. Na sasa kumbuka amekuja na jamaa wetu amsifu. Tumara waambia huyu ni tajiri. Waambia tu. Huyu mzee watu wanamuitaka mwenye mali. Mayohoro. Huyu ni mtu ambaye ako na anajua mpaka kupatiana. Sio wale watu ati pesa anapeleka kwa bank. Hapana, huyu ni mtu pesa yake anakuja na kuletea. Unaona? Pesa yake yote anakuja na kupatia. Mama yoro, meroro wa gigo. Waambie mpaka venye nimenunulia watu vitu mingi. Enyewe mimi mpaka kuna mtu mwingine alikuwa hana shigo, nikamnunulia. Mwingine alikuwa na kipara, nikamnunulia nywele. Mimi ni mtu wa watu. Farai. Ni kwa nini unisifu kabisa mpaka aone sasa kabisa mimi ni mtu ambaye napatiwa nafaa kupatiwa dem? Hai, mimi na mimi unanipea nini? Sio kuniambia tu hivi hivi. Vavarai. Hiyo ndio kazi imekulete. Kwa nini haiti huyu dem? Haiti haka kadem. Chandu. Ako wapi Chandu? Wewe. Kali kuchumukia sasa kale kamanze kwa jina la Chandu wa kika. Ni kamanze kasupu. Tena kamifahaba sasa kikienyeji ni manzi wa kuheshimika. We, kwa nini haangaliju? Niwe, ndo ni mapenzi. Yana nipenda maka haangaliju. Tuangalie. Waje jamaa yetu amuone. Huyu! Huyu ndio ule demu unaniambia. Tuede. Wacha kuniambia hivi. We, tusiende hivi tukosane na wewe. My dear. Oe, sweetheart. Niambie. Niambie unataka nini? Nataka huyo jamaa kuje ni mtume kwako. Kuna kitu nataka kukuambia lakini naogopa kukuambia. Mwambie tu akuje ni mtume. Goja hapo my dear. Huyu anafanyaga venye ninasema. Wewe ndo kaambiwe. Mimi kuna kitu nataka kukuambia kuhusu huyu. Kwenda kwanza uambiwe venye ambavyo unaambiwa mara moja. Sasa manza alimuita. Mbio mbio. Chandua kamwambia sikiza. Wewe ukijaribu kuambia Bramaradana tuninipata nikiwa na swim. Kumbuka haka nikara kamanzi kalikuwa kana swim. Hapana, unawezaje jifanya mzuri hapa na nilikupata ukiwa hauna nguo? Sare. Ukimwambia ulinipata nikuwa sina nguo nikiswim, nitamwambia ulichungulia nyonyo zangu. Nitamwambia uliingia kwa maji na ukanishika na ukanitoa na ati wewe ni pasta. Unasikia? Hapana, sio ndio ukweli. Mimi ni pasta, lazima niokoe, niongee ukweli. Sikiza. Mimi sitamwambia ulinitoa kwa maji na wewe usimwambie uliniona nikiwa uchi. Sawa? Sawa. Bagai alikuwa ananiambia anakupenda sana. Good. Bas, twendeni out. Ya kliki? Nataka twende out. Ndio. Haya, moja kwa moja basi wakaamua kuelekea kwenda out. Kumbe wakati ambapo wanaenda out, naye hapa basi na Rasimuha wameamua kwenda out wakiwa hapa basi na Nandu. Sikiza, Nandu na Narasimuha wameenda out. Naye upande mwingine hawa wametoa mavazi za upasta. Wametoa mavazi za upasta, wakavaa wote basi mavazi nyeusi. Ikiwemo hapa basi Chari, Bramaradan na Chandu. Unaona? Bramaradan, huyu manzi wake anajulikana kama vile Chandu. Naye na yule jamaa wetu naye Narasimuha, manzi wake anajulikana kama vile Nandu. Unaona kuna Chandu na kuna Nandu. Sasa Bramaradan ndio huyu ndiye ameleta manzi out. Wewe wako na Chari. Wewe unakaa hapa kwa nini? Nado niletea kamnyweso. Sasa hebu angalia hapa. Jamaa wetu Chari akatumwa aende aleta kamnyweso. Waenda useme uwekewe podi grass moja uniletee. Hala. Lazima tufeel aire. Podi. Faster. Aende ulete podi. Kumbe naye hapa basi na Rasmuha alikuwa hapo akapatiwa akaenda. Ubiri. We, Jago. Ai. Si umechukua pobe saa hii.
We jago acha ujiga nilete hapa podi podi grasi mzima. Pavarai, kunywa pombe pole pole. Sasa, Nandu alikuja, akadhani huu ni narasimu haa, akaguza chali. We kwani we kichwa yako ni baya, Ni nini sweetheart? Ati sweetheart? Uyu ananiambia amenipatia pombe, Jago ni agoroka, we na wewe umegoroka. Unasema ati unakuja kusujuu kuniambia nini? Sasa, nae brother Ramadan akakuja akapata na rasmu ha. Unaona? Kama bia wewe nilikutuma pombe umekaa, Nikikwambia niletee podi podi unaleta podi podi haraka. Na rasmu ha akashindwa, kwani watu wanagoroka? Jango. Haya, sasa Nandu akawacha kama usinisumbue na jamaa wetu akaenda. Chali akaenda. Unaona? Huyo ni Chali ameenda stare kama. Chali kwenda, sasa naye ndio na rasmu ha anakujia kamnyweso mwanzo amenyang'anywa na Bra Ramadan. Oh, sasa umeamua kurudi. Nandu akakasirika akaondoka. Wewe nipatie ingine. Haya. Jagwa akakuja. Kijana. Saa hii tumechukua podi podi ukamaliza. Ukachukua ingine ukamaliza. Ni nini baya na wewe? Unakukunywa podi podi mingi hivyo sio vizuri. Mwambia mimi mzee mwingine simjui sijai muona amenipata akaninyang'anya. Oh, kunikunyang'anya haya sawa sawa. Jamaa wetu akakuja akawekelea. Wewe. Suwari ndo umenipatia? Ati nimekupatia, nimekupatilia wapi? Haya. Naye Chandu alikuja akaitwa. Chandu. Nimeona uko hapa na guka yako. We, talia, ate guka wao. Sio guka yangu. Gai, basi ni anko yako kama sio guka yako. Oi, siwoge nani? Uruga. Ai, wamekuharibia jina. Mane chera. Sasa nikiitwa guka. Yeah. We, huyu sio guka. Huyu ni boyfriend ya Chandu. Na usione ati kama amezeeka. Ile kitu iko siku moja alioshwa na omo. Uso ikaharibika. Ndio ndio kunitetea. Nilioshwa na omo, nikaoshwa na nyanya yako, hebu enda, enda kabisa. Tukutetea, nikukutetea, enda kabisa, ati nilioshwa na omo. Hiyo ndio sasa unaweza tetea mtu, mziki mebamba. Sasa, wena nini unanifuatafuata, woga hapa, kuwana kabisa. Sasa, elewa, Nandu, anadhani huu ni Ramadhan, na huyu sio Ramadhan, huyu ni Chali. Chali akachopoka. Sasa, Nandu anashindwa nini mbaya na huyu mtu leo hii? Nini huyu mtu amekula? Aya. Nayo, kamu jeshu. Ndiyo hawa. Akina Joyful Mutange. Aya, kisha sasa akarudi hapa basi ndio jamaa wetu sasa na rasmu haka kuja kapata Nandu. Ni nini umeboeka? Dance authority. Twende tuka dance. Bra Ramadan akamwambia Chandu waende waka dance. Come on. Bra Ramadan akamwambia Chandu waende waka dance. Na kama jeshi ya akina Joyful Mutange wakaona hapana bwana. Ai, kamzee kako na demu nzuri namna hii. Ai, nini? Nyinyi mnanijua pigwa kofi. Nikasirike. Mnajuaga mumwai nisikia. Mumwai nisikia. We, hebu tuende nisipige hawa watu. Juvenya nimeona. Hawa kina Joyful Mutange nitawagoga vibaya sana. We, Nandu, enda nyumbani. Kwa nini? We, nenda nyumbani. Sasa, Nandu akaambiwa aende nyumbani na rasmu ha. Na rasmu ha akamwambia Nandu aende nyumbani. Hii hawa watu naweza wapiga vita ingine hujawahi ona. Chandu. Hawa watu naweza wapiga vita ingine hujawahi ona. Kwa nini wacheze na wewe? Mbele yao akina Joyful Mutange. Sasa wanataka tu niwapige. Wewe mzee, tuachie huyu demu uende. Nani mnaita mzee? Uache huyu demu uende. Akaona juu atapata aibu. Wewe kujani tuogee. Yes, kaiwe. Sasa watu, kwa nini mnifanyia hivi? Angalieni, imebidi nichukue miaka kama 10 kupata demu. Angalia wewe ni kijana mdogo. Kwa nini sasa ulinyang'anya demu? Mimi kitambo nipate demu, nitakuwa already nimekufa woye. Kidugu hivi. Na rasmu ha, amekuwa akifuata wale magaidi. Na rasmu ha sasa akakuingilia. Akaanza kupepeta wale magaidi. Sasa Bra Ramadan akadhani huyu ni Chali. Lakini huyu ni Na rasmu ha akaanza kupepeta wale magaidi. Cheki. Na rasmu ha sasa anapepeta wale magaidi. Mbaya mbovu. Na rasmu ha. Lakini sasa Bra Ramadan wakiwa na Chandu wanadhani huyu ni Chali. Sasa unashindwa jamani tulie vita wapi? Kamu jeshia. Kina Mutange waliona wao. Sasa naye ndio hapa basi Chali. Chali amerudi akashindwa kwani Bra Ramadan ameenda wapi? Huku majengini wanaona wao. Mbaya mbovu. Majengini wanaona wao venye hujawaiona. Kuona wao. Mbaya mbovu. Kuona wao sasa. Na rasmu ha ni mdidiri. Uye kamu jeshi ya kina Joyful Mutange. Wanagogwa kama darama za haleluya. Wololo ya ye. We, Chali naendia huyu. We, Bra Ramadan, mulienda wapi?
mlienda wapi? Huyo sasa ni Chali, lakini upande mwingine Naras Muha anaona sasa Manzi amemnuki kuona venye napiga magaidi, lakini Manzi anadhani huyu bado ni nani? Anadhani huyu bado ni Chali. Wewe chukua kichwa kwenda kuchomoka, akaambua alipe bili. Mimi tuliitwa hapa tukuje kubariki hii pahali kabla haijafunguliwa. Sisi hatuwezi lipa bili eh? Patwa moja uye kwanza juu ifile mutage ile kugogwa na gogwa eh. Jofira Mutage sasa mwenye klabu alikuja. Sisi ndio tuliombea hii klabu ikifunguliwa, alafu hizi ng'ombe naweza zipiga vita venye ujawahi ona eh? Wanawezaje ni hada ati ni mabaunsa baunsa kitu gani? Wewe abieni huyu mtu pole pole. Nani maenda? Akakasirika akachomoka sasa Chali. Naye sasa Jofira Mutage kuona kumeharibika akatoka bio. Jofira Mutage huyo bio Hamza Kebera. Sasa wakati wanachomoka stare kama hiyo, naye ndio wakati Chali anaingia. Chali kuingia akashindwa eh? Ni nini nimesikia bum bum bum? Sasa akachomokea pale vita ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo sakina Ramadhani wakaona bado ni yeye. Wewe. Unaona? Wakaona bado ni yeye. Ndugu wangu mimi. Eh? Ah, watu mimi naweza wapiga vibaya sana. Si umewapiga already. Imagine wananiitisha pesa, eh? Mimi naweza wapiga wakae kama moja. Acha mambo ya vita. Wewe acha. Eh? Usione ati usikude kuonyesha venye umepiga watu, eh? Mimi ni kuwahurumia, nimewahurumia. Kai, mimi naogopa. Hawa watu wanaweza kuja. Sio, basi perekwa na huyu. Ndio. So, twende unipeleke. Sasa Chandu amemnoki Chali tayari. Kwa nini? Mimi naweza piga watu sana. Sasa yeye anaongea story kuhusu mabaunsa, lakini Manzi nadhani anaongea story kuhusu wale watu walipiga. Ushike. Manzi yeye anaongea story kuhusu mabaunsa, lakini Manzi nadhani yeye anaongea story kuhusu wale watu. Wololo yaye. Hata hivyo, Manzi ameshamnoki tayari hapa basi Chali. Mwanzo anadhani Chali ndiye Naras Muha. Wololo yaye. Aisha. Ujawa. Wa, lakini hebu tuchomoke ara zenye hizo. Tukuje kuwapata sasa hapa basi wale magaidi wakiongozwa na Fredi. Fredi mwenyewe ndio huyo. Ila boy mtarawat. Fredi alikuja akadai anataka kujua pahali ambapo bibi yake Major Chandras Eka alipo. Tarawata sana. Lakini huyo jamaa alimwambia mimi ni kazini yake. Lakini wakati ambapo hapa basi Major alikufa, bibi yake alikuja kukaa na mimi. Wakati alianza kukaa na mimi wakakosana na bibi yangu, kwa hivyo tukamfukuza. Kumfukuza nasikia gatua na kuaga hapa basi bila shaka paro pano Hyderabad. Chandrasekhar Fred. Mimi naitwa Fred. Okay. Kwa hivyo amepashwa habari kuwa huenda hapa basi bibi yake Major alienda upano Hyderabad. Kwa hivyo alikuja akatuma magaidi wake akamwambia nataka muende upande wa Hyderabad. Muende upande wa Hyderabad na mswai rudi hapa kabla hamjajua pale ambapo bibi yake Major alipo. Lazima mjue pale bibi yake Major alipo. Alright, upande wa Hyderabad shisha. Epo tukuje kupata sasa naye hapa basi bila shaka pale hawa walikuja kupatana. Mwanzo ndio Uchali wamekuja sokoni na nyanyake. Na nyanyake tu ndiye anajuaga history. Kumbe na yeye hapa basi bila shaka pale na Ras Muha wamekuja sokoni vile vile wakiwa na mamake. Chali amekuja na nyanyake. Na Ras Muha amekuja na mamake. Na nyanyake Chali ndiye anajuaga tu story kuhusu hapa basi hawa mapacha. Alright. Ike ndio supranga kurson tebe nani? Anakuwa na pir mob. Ndio ile double discount hao. Kidogo. Show. Aliona mama na akamuona na Ras Muha. Akakumbuka venye walibadilishanaga watoto. Sasa Shosho habaiza kataka hawa waonane. Alijifanya. Woi! Na dameli yagi. Shosho ati nini? Nimemeza inzi. Twende ukakunywa maji tupita hii. Nimemeza inzi. Shosho nakwambiaga, wekaga mdomo ukiwa umefunga. Eh? Wekaga mdomo ukiwa umefunga Shosho. Hii mambo ya kufungua mdomo sio mzuri. Hello. Wakati huo huo, kumbe magaidi wa kikosi kingine. Wacha wale magaidi wake Rasul. Magaidi wa kikosi kingine, kikosi ambacho kinaongozwa na Pandu. Huyu sasa ndiye Pandu. Walipigia kama the frani, wakakaambia kalete pesa. Na kama hakataleta pesa, wataua mtoto wake. Huyu ndiye Pandu. Yeye ni majangili. Yeye ni jangili tofauti kabisa basi na Rasul. Rasu, magaidi wake ndio waliuawa kwenye mwanzo wa sinema. Lakini sasa unaye ni Bandu, akona kikosi chake cha kimagaidi. Bandu alikuja kaita jamaa akamwambia sikiza. Nataka uangalie hawa watu wakichukua pesa. Juu anaweza chukua pesa waanze kujigawia zingine. Kwa hivyo uwafuate nyuma, umake sure wamepata pesa na wameniletea pesa zote. Sawa? Wewe uangalie kwa umbali. Alright. Sasa mudhe,
lazima apatiane pesa. Unaona? Lazima apatiane pesa. Mwanzo ameambiwa asipopatiana pesa mtoto wake atauawa. Upande mwingine basi naye Pandu akatuma magaidi wake waende zile chapa. Pandu sasa. Na akatuma mwingine akae juu. Na moja kati ya magaidi wenye wameendea pesa ni brother yake Pandu. Alright. Mwede kama vinyarifamisho basi ya kuja weke pesa raizo na kisha ondoke, kisha nao magaidi wakuja wachukue pesa na watamburuke. Kisha Pandu akafahamishwa pesa tumepata. Akawambia basi zideteni pari fulani. Alright. Sawa sawa. Na elewa inakuwaga kazi yake na Rasmoha kukabidhiana na vikosi kama hivi vya kimagaidi. Anakabidhiananga na vikosi kama hivi vya kimagaidi. Vartana. Walolo yaye. Kuna. Washalala. Lakini sasa majengidi wake Pandu wakuwa na tamba tamba zara kama hiyo. Waristukia nini? Cheki. Wale majengidi shasha. Waristukia nini? Aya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 . Na Rasmoha upande wa nyuma shasha. Na Rasmoha upande wa nyuma. Wariki wiki bai. Aya. Ako upande wa nyuma. Yeye atakagi story za magaidi kupatiwa chapa. Kwa hivyo mbele yao. Candid gayare. Ninduku na bayapadutunnavu. Bayama. Entaniya. Manam enta mandini champeyaledu. Ee rojana bayapaddana. Nuvu kavalante pani tippadu enkale poni. Saradaga champesta salagandi. Washalala. Wari kuingilia sasa hapa basi bila shaka pale majengo wa Karus control. Mwanzo na Rasmoha kwa area. Na Rasmoha kwa area. Ashalala dingari Karus control star kama hiyo na Rasmoha shasha. Wa! Mbele yao. Sasa kuna muoga moja hapa kwa jina la Martin Momei. Martin Momei. Kashbagadra. Akaona bunduki. Akaona bunduki. Nelewa sasa huyu ni brothake Punde. Huyu ni brothake hapa basi bila shaka pale Pandu yani. Jengili kwa jina la Pandu. Nenodleania. Oi mimi naitagwa Martin Momei. Hata wadi waliniambia tukuja hii kazi. Mimi kazi yangu sana sana inakuwa gani Omei. Sasa tafadhali nakuomba woye please. Usiniue. Ukiniua nitakufa na mimi sitaki kukufa. Especially nikimagine venye nimejaribu kukula nikanona. Ni yaya. We, wacha nijitete. Unaona huyu jamaa ako na bunduki? Huh? We kama unauawa uawa lakini mimi najitetea. Kwanza ubutu anasema hakuogopi. Kagongo ikaanguka. Sasa Martin Momei alicheka. Sasa lazima niendelee na kazi yangu ya Omei, Omei, Omei. Sasa mimi lazima niendelee na Omei. Huyu jamaa alikuwa na t-shirt juu yako na bunduki, eh? Mbarai. Alikuwa na t-shirt juu yako na bunduki. Sasa angalia venye tutamgonga. Oh, tunamgonga, tunakugonga baya. Utajua Martin Momei ni nani jo kaka. Akatoa bunduki nyingine. Mtoto wa Mungu, tafadhali, kama venye Mungu alikuuba we, leta pesa. Tafadhali usiniue. Ukiniua na shida nani atakuwa anafanya ile kazi nafanyaga, especially kazi ya Ome yani main. Wewe pesa. Punde akaingia mwana polisi Nick. Wave wave wave. Mimi kama Martin Momei najua leo hatuwezi kufa. Sasa polisi wamekuja. Uwa yeye, uwa yeye. Nakwambia eh, nakwambia. Tembitoda majatauawa vibaya. Polisi wamekuja. Uwa yeye. Uwa yeye, wacha kushinda ukimweka hapo. Okay, anza na huyo. Pigwa risasi. Pika mwingine mara risasi. Wai Mungu wangu, nani atakuwa na kunia sasa? Karash. Karash. Kwa majina ni Martin Momei. Kazi ni Mei. Sasa ninaomba tafadhali msiniue. Nenda ulete pesa haraka haraka. Chukua pesa yako. Yeah. Okay, asante sana kwa kuniwacha niko hai. Mimi kama Martin Momei sitakufa leo. Akaambiwa walikufa kitambo ni venye uko na mafuta mingi. Kuangalia kumbe alipigwa risasi kitambo. Unolemea gaforoli yoyo leo. Karash. Martin Momei Karash. Huku tukuja kumpata jamaa wetu. Kumbe anapataga pesa, wanakuja wanagawana na Nick. Wanajuana. Akipata chapa wanagawana na Nick. Nick ni mkuu wa wanapolisi. Kikosi cha kiwanapolisi cha anti gunda squad.
Unaona? Na jamaa wetu basi huaga anataka kujiunga na wanapolisi. Sasa huyu mwanapolisi anamtumiaga hivyo, huku akimwambia hivi karibuni atampa kazi ya wanapolisi. Yes. Punde si punde na ndio akakuingilia. Na jamaa wetu atakani hapa basi huyu Nike ajua kuwa huaga na push na yule manzi. Unaona? Na Nike pia aweza kataka huyu jamaa kuwa na manzi wake. Lakini sasa ajabu ni kuwa already they are in love. Wameshapendana, wameshaanza kuishi na kupolea pamoja. Kwa hivyo apende asipende, hapa basi huyu Nike apende asipende, jamaa wetu Naras Moha wanapendana na huyu manze kwa jina la Nadu. Unaona? Wanapendana hapa basi na Nadu. Oi sasa, oyoyo. Atakage hapa basi babake ajue. Na alimwambia hapa basi sikiza. Kuna kazi moja nataka ufanye. Na uchunge sana. Usije kujulikana. Lakini alimwambia nikijulikana, pia wewe utajulikana. Ile story haikumfurahisha Nike. Mwanzo aliambiwa nikijulikana pia wewe utajulikana. Mwanzo pesa uwaga wanagawana. Sasa wakati ambapo magaidi wake Pandu waliuawa, mmoja wake alikuwa bradhake. Kwa hivyo mpaka jangiri mwenzake kwa jina la Rasul alikuja kwa maombolezi. Rasul alikuingilia. Rasul, magaidi wake ndio walitangulia kuuawa. Kwenye mwanzo wa sinema, wale magaidi waliuawa walikuwa magaidi wake Rasul. Sasa hao nao ni magaidi wake, hawa nao wenye wameuawa ni magaidi wake Pandu. Unaona? Magaidi wake Rasul walitangulia kuuawa, hapa napo magaidi wake yani magaidi wake Rasul walitangulia kuuawa, hapa napo basi tutacheka pale magaidi wake Pandu wameuawa, na zaidi bradhake Pandu ameuawa. Na kwa hivyo, hapa basi ilibidi sasa magaidi wote wakuje kuungana ili waweze kukabidhiana na mwenye ambaye anawaua. Mbele wanataka kujua ni nani ambaye anawamaliza. Hata hivyo Pandu alikuwa ametuma spy. Kwa hivyo huyu spy alikuja kuambiwa ajaribu kukumbuka mwanzo huyu mwenye alifanya yale mauaji lazima amewafuata kutoka mbali. Ndio huyu shasha. Ajaribu kukumbuka nani anaweza kuwa basi alifanya kile kitendo. Sarika gurtu techko. Yevudu wakade. Wakade. Manavallane follow. Jaribu kukumbuka. Come on. Come on. Karajagwa. Oi. Kumbuka. Hapo akaanza kukumbuka. Ndio akaanza kusema yeye aliona mtu ambaye anafuata wale watu. Sasa huu ni Naras Moha. Akakumbuka Naras Moha aliwafuata. Toka waende zile chapa mpaka waweze hapa basi kuzifuata. Akadai niliweza kuona huyo mtu. Alengana mwana. Sura yake siwezi nikakumbuka. Huyo mtu alitufuata sana. Na bono alikuwa ameniambia huko kukumbuka. Rasul akamwambia Pandu tulia. Tulia. Ukiona huyu mtu unaweza kumkumbuka. Ndio naweza kukumbuka vizuri sana. Huyu jamaa alitufuata sana. Ela mtoto. Okay, sawa sawa. Sasa juu bradhake Pandu amekufa, wenye wanafaa kuja kufanya maombolezi na kuombea mili ni Brahmanathan na jamaa wetu Chari. Kwa hivyo walikuja kufanya kuombea mili. Sasa na Chari wanafanana sana, ni matwins wakuwa Naras Moha. Kwa hivyo sasa wakati ule jengine alimuona Naras Moha, akaanza kukumbuka. Yaani wakati alimuona Chari, akaanza kukumbuka Naras Moha. Na una Chari wamekuja kufanya maombi. Wamekuja kuombea zile mili ambazo hapa basi bila shaka pale zimefanya nini? Zimekufa. Sisi ndio mapriest tumekuja kuwapatia chakula ya mwisho hao wenye walikufa. Nyinyi yenye mmekufa. Deni kwenye kuna daga walio wafu. Akimcheki anakumbuka Naras Moha. Unaona? Anakumbuka Naras Moha. Alafu sasa hapa basi anashtuka. Sasa walikuja kafanya maombi zao, akawapatia mshere wenye walikufa na kadhalika. Wote hapa basi wanapatiwa chakula yao ya mwisho. Lazima waende kuwa wameshiba kabisa. Unaona? Lazima waende kuwa wameshiba kabisa kabisa kabisa. Sasa wanapatiwa chakula namna hiyo, wakaekelewa maua, kisha hatimaye mili zao zitaenda zichomwe. Sasa wakati hao walienda, huyo alianza kudai ndiye huyo. Kaambiwa hawezi kuwa ni huyo. Huyo ni mtu tunajua, ni priest ameishi hapa. Lakini Pandu akamwambia Rasul, wacha tuchunguze. Mimi nimekuja hapa sina na masenari, mjuaji. Kumbe amekuja na MS Naraya. Ndio MS Naraya. MS Naraya ndiye huyu. Sasa alitumwa afanye uchunguzi kama venye huyu gaidi anasema ni ukweli. Unaona? Kama venye huyu gaidi anasema ni ukweli. Mwanzo sasa MS Naraya ametumwa achunguze kama kweli huyu Achari ndiye aliweza kupiga magaidi wake. Na akawaua na akawanyang'anya pesa magaidi wake Pandu. Unaona? Next. Haya, na ile wasasa jamaa wetu yeye babake Brahmanathan ni watu ambao wabati wanafanya mambo ya kanisa. Kwa hivyo sasa MS Naraya alikuja kuanza kufanya uchunguzi. Wida. Wida. Ah,
Wewe nilikuona wapi wewe? Jamaa akijaribu kuongea na yeye, anajifanya amepigwa simu. Wewe chari. Hii ni kodu. Wacha kutora. Wewe chari kuja tuende bana, nimeitwa mara moja. Eh? Umeitwa mara moja eh? Kla. Afuatwe. Unaona? MS na Raya kazi yao ni kuchunguza kuona kama kweli huyu jamaa ndiye aliweza kupiga magaidi wake pandu. Aunt wakachomoka. Mane yendu? All right. Chendu mundu pabukellu chindekinichi pelli pelli ani okate gilagila adipothundi tra. Aithe sasa bro mnadhani amefurahia sana, ameambiwa ati kuna ripoti mzuri sana kutoka kwa Chandu. Kuna ripoti mzuri sana kutoka kwa Chandu. Sasa hapa basi yeye anataka kwenda kusikiliza ripoti. Mwanzo ameambiwa leo mambo ni mazuri. Kuna ripoti mzuri sana kwa Chandu. All right. Sawa sawa maridadi. Kuvyo kuingia manyumbani kwa kina Chandu. Na elewa sasa vitu zote ziko kwa hii nyumba. Bramanadhandi amenunua. Mshahara yake wote analetaga hapa. Haya, Chandu akakuingilia. Wiwi. Gurugaru. Wi, mbona ananiangalia ni kama amenipenda? Kei. Ati kama anakupenda kwenda nyumbani, kwenda nyumbani. Wacha tu akae, wacha tu akae. Hapana, ameniambia kitu baya sana. Unaweza kusema kitu kama yeda. Jamaa yetu akafukuza upande wa nje. MS na Raya ako pale anachungulia. Tanani, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Enyewe nataka kukuambia asante kwa kila kitu enye umenifanyia. Alafu nikuambie for the first time nime fall in love. Niambie tu sweetheart, endelea. Nipe dakika moja nikuje. Alikuja mbibu. We, for the first time I'm fall in love. Hiyo ni kuniambia nini? Nimesikia vizuri mpaka nikasikia mate yangu imegeuka kuwa kamasi. Na wewe, wacha nikuambie, hii ni mara yangu ya kwanza kuambiwa ninapendwa. Wacha nirudi. MS na Raya nao wako pande nje na magaidi wake pande na magaidi wake Rasul. Wote wako hapa. Kama itu kuchungulia, wewe. Na watu hawa watu wananifuatafuata namna gani? Anashindwa sana, mbona hawa watu wanamfuatafuata stara kama hiyo? Haya. Sawa sawa, akakuja mbio mbio. Tena kwenda kuongea na yeye akajifanya amepigwa simu. Ewe tayari nuhu? Nalo chodaka na fondi chowlo bet kota nao. Ade wapudu. Hii sio mara ya kwanza ama ya pili. Nikijaribu kuongelesha unajifanya umepigua simu. Kwa nini unanifuata? Mwambie hapana, sisi wewe tunafuata. Sisi tuko kwenye shughuli yetu. Ikara hapa. Na hapa kwa Mungu msijaribu kunifuata hivyo. Utaona venye nitakufanyia wewe. Mimi naweza kukupiga kofi wewe. Wewe ni mhubiri. Nakwambia nitakupiga kofi wewe. Nitakuwekelea kofi. Wewe kuja. Kuja mara moja. Bure Ramadhani amejam. Bure Ramadhani amejam. Kuja haraka haraka. Ulikae kulu. Wewe. Hivi ndivyo maisha inaendaga. Okay, enda huko ndani usikie venye nimeambiwa. Enda huko ndani. Enda huko ndani. Nenda huko ndani. Yaani wewe ni kulea kutoka kwa mtoto mdogo nikufunza upristi alafu nifanyie hivyo. Enda huko kwa nyumba usikie. Nimewaita watu wawili kuambia Chandu anapenda Chari na anataka kuolewa na Chari. Wakati wa huo wacha waone sasa na Rasmuha. Na Rasmuha alipita hapa. Huyu mtu akakuwa kwa nyumba na tena ndio una pikipiki. Umeenda ukabadilisha mavazi eh? Unanijua? Hata kama nakujua. Sasa leo unina Rasmuha atakagi ujinga. Ndogo wewe. Na alikuwa tu ameniambia atanikoka kofi. Si unaona? Aliniambia atanikoka kofi, ameenda akabadilisha nguo, akakuja akanipiga kofi. Ni yeye huyo. Tukundema nikipa. Ebu endelea ni kuongea. Tunataka usimamie harusi baina ya Chali. Hata baba nisimamie harusi baina ya Chali. Kai, wewe unasema nini? Huyu demo anataka kuolewa na wewe. Hii ndio mambo umekuwa ukinificha, si ndio? Kai, wewe mimi hata sijaimwambia nampenda. Huo ndio urafiki? Unaninyang'anya dem life nikionaga Ba, sasa hii ni kitanzi sasa. Sasa waliko sana. Kai mimi simutaki. Kuna. Hii umekuwa ukienda kinyuma. We, kwanzia leo hii mimi na wewe ni maadui. Kai kuna edaji. Atupige tena ndio huyu ako ndani yako ije. Mudone kutudhaki na uje mwana tezea. Ramadhana kamwambia kwanzia leo hii sisi ni maadui. Sasa Chali anashindwa. Nimeulizwa nini sasa? Alikuja kaambia watu wote kama jeshi yake, mimi yule bibi nilikuwa nataka kuoa, nimenyang'anywa, sijui nitafanya nini. Hasa Bramanadhan alienda akakuja na kama jeshi. Kumbe Bramanadhan hakuwaambia ati nataka Chandu. Alikuwa anawaambia nataka mamake Chandu. Juu sasa angewaambia nataka Chandu, wangemwambia yeye ni mzee. Unaona? Aliwadanganya ati nataka huyu mama sasa.
Hivi ndivyo aliwadanganya. Haya, sasa akakuja na kama jeshi kwa amekasirika sana. Hii getunye mtumia hati yawe. Anaezaje nini na mimi ndivyo nimetumia pesa mingi. Na Chari anawaambia mimi, najua udemu alikuwa demwa. Brahmanathan. Eh? Mama anasema Brahmanathan mtu mzee hivi anaezaje chukua kademu kama aka ni olimo. Brahmanathan akakuja. Mtu sio kitarambi, sio uso anakaa kama amefuliwa. Niko nimesema hata alikuwa umekuja mheshimiwa. Sio ati mambo ya mheshimiwa hapa, hakuna uheshimiwa. Hapa ni kunyang'anywa mtu nikionaga na macho. Siwezi nikakubali kitu kama inawezaje nyang'anywa mtu nikionaga hivi na macho. Eh? Wao akili olimo. Eh? Eh? Nimekuja na kama jeshi. Hii nyumba tunaharibu yote huku kumeharibika. Kai, mimi siwezi kuelewa na mtu kama wewe. My dear, wacha kusema hivyo. Najua venye ninakupenda. Yaani unapenda huyu msichana mdogo hivyo? We goja, sio msichana mdogo, yeye anapenda huyu shoshu. Hao ndio walika moja shoshu. Na Brahmanathan. Oh. Haya. Huyu ndio walika yako. Eh, ndio tunaweza. Ni olimo. Nani amesema ni wewe nataka? Mimi nilikuwa nataka Chadu. Ai. Enyewe we ni guka, guka fososo. Awacheni kuniambia mimi ni guka. Ona nyaugoro nywa iria denywa maziwa mara. Yaani ulikuwa nataka huyu dem mdogo hivyo? Eh. Na ndio umetuitia hapa hiyo kesi eh, kwenda wewe. Watu walimuacha. Bila Brahmanathan watu walimuacha akamwambia ni ujinga. Akasema nanyi mtanilipa deni yangu yote. Eh? Mtanilipa deni hata wewe watu wenyu wako na deni yangu 4000. Give. Lakini mamake Chandu, akade wewe na wewe umemtumia sana huyu kijana hiyo miaka yote na hujai mlipa. Kwa hivyo hakuna kitu nalipwa, mlipana. Oh, kwa hivyo sasa mumeugana eh? Baka unatetewa. Baka wanakutetea nema. Baka sasa wanakutetea, si ndio? Wewe utajua mimi ni Brahmanathan. Mimi sitakuwa ubesti umeisha. Mtajua mimi ni nani. Eniki? Mimi tatenaga. Sasa mwangaliani? Kabwa wewe na wacha uoga. Huyo mzee ni mzee sana. Huyu dem unamuoa hata harusi inaanza kutayarishwa mara moja. Ha? Harusi inaanza kutayarishwa mara moja. Hakuna ati mara moja. Sasa wazazi wake Chari wakadai ni mara moja harusi aanze kutayarishwa baina ya Chandu na jamaa wetu Chari. Lakini sasa makosa ni kuwa kumeingia ugomvi baina ya Brahmanathan. Sasa Brahmanathan alienda katafuta magaidi wote, akawaambia huyu mtu ndio uaga na watandika. Brahmanathan ameanza revenge. Wewe, kwani kunaendaje? Nauliza nani? Huyu ndio mtu mwenye anapiga watu wenyu. Nishaona akipiga watu mimi mwenyewe na macho yangu. Nikaona akipiga watu anajifanyaga mtu mmoja wawili, eh? Siku moja alikuja kwa klabu akatandika watu. Eh? Era. Wewe. Kwa nini ulipiga watu wangu na pesa ziko wapi? Guy, oh, mimi wewe wacha kuniwekelea hivi. Hata kama huyo demo amenipenda. Wewe, nani? Hii ni mambo yetu. Mimi nimependwa na demo. Demo amesema huyo amezeeka. Na huyo kwanza wewe ananyang'anyaga watu mali yao. Ameninyang'anya demo. Eh? Amenyang'anya demu. Si ndio? Mimi nimekunyang'anya demu. Wacha kuniwekelea tunapigaga watu. Yes, kuna. MS na yeye ndio. Hata mimi ulinipiga kofi. Uliniambia utanigonga kofi, alafu ukakuja kuwa na pikipiki, ukigudhai kofi wega. Ukanitandika kofi moja mzuri kuwa na pikipiki. Wai! Sasa hawa magaidi wadozi, Pandu na Rasu wanajaribu kumtisha. Sasa kwa nini? Nilikwambia nitakupiga kofi lakini sikukupiga. Unaona? Kukwambia nilikwambia lakini sikukupiga. Wewe ibusi niwe mimi ni pastor. Mimi nakuja kufanya maombi. Wewe Rasul, huu jamaa kai kuwa mtu wa kupigana. Sinasikia ati anaonesha kwa buduki hivi amesha kunyanganya amekuua. Hawa watu wanaulizana demu. Akatoroa upande wa nje stara kama hiyo. Huu jamaa mtakuja kujua ni nani. Otherwise baeni. Wewe tolewa kama kiti, unatoka namna gani kwa heshima? Kwara kabisa. Sasa naye Brahmanathan ikasemekana amedanganyana akatolewa mbio stara kama hiyo. Salama. Brahmanathan vile vile. Alright, tukuje kumpata sasa naye hapa basi Freddy. Sir. Freddy alipigwa mwashini na kafahamishwa namna gani? Mama ako hapa upande wa Hyderabad. Mama ako hapa upande wa Hyderabad. Yule mama mwenye unatafuta ako hapa basi upande wa Hyderabad. Akadai basi. Lazima huyo mama atafutwe. Yeah. Na watoto wake pia lazima waweze kupatikana. Ala. Ah, okay. Sasa hapa basi Ibrish Kapara na magaidi waliamua kufanya mkutano shasha. Majangili wake Rasul na majangili wake Pando waliamua kufanya mkutano. Mwanzo sasa wako confused. Mbele wakiambiwa ati ni huyu jamaa wetu basi Chari amefanya anapiga watu wao, wanaona huyu jamani mhubiri. Kiwezi kuwa hapa basi ni yeye. Kwa hivyo Richa na Kuabas wako confused. Richa na Kuabas wamechanganyikiwa. Lazima waweze kujua ni nani anafanya hichi kitu. Kwa hivyo waliamua
For the first time Richa na kuwa amekuwa marivals, Richa na kuwa amekuwa maadui, waweze kuungana. Na wakasikizana. Wakadisasa ile kitu watafanya, watamteka nyara director moja. Nona? Kwa hivyo, walikuja kastua director. Uye, juhu director wa kampani ya Podi Podi, alikuja kuhadwa. Akasturiwa kisha, akapigua simu. Akabua wewe. Wewe diya director wa Podi Podi, leo tumekuhurumia. Na si ati tumekuhurumia juu ya kitu ingine, hivyo tumekuhurumia ndivyo tungekuua. Kwa hivyo tunataka ulete milioni tano, ama ukufe. Director wa Podi Podi akawaambia kama ni milioni tano, wacha niwaletee kuliko nikufe. Wakati huo huo, kumbe sasa naye yule Nike, anakuwaga ameconnect, anakuwa na connection ingine ya magaidi. Magaidi wakipiga simu, anasikia venye wanasema. Kwa hivyo Nike, alimtuma jamaa wetu hapa basi bila shaka pale na Rasmuha, akamfahamisha, uende uka hapa basi ufuate majangili. Mwanzo majangili wamemuitisha director wa kampani ya kutengeneza kwa kamvino kwa jina la Podi Podi, ameitishwa pesa na anapeleka. Kwa hivyo hizo uue magaidi na uchukue hizo pesa. Wakati huo huo naye hapa basi bila shaka pale yule Freddy, ni wakati na kuingilia na kikosi chake cha kimagaidi. Akona haja sana, akona haja sana na familia yake meja. Alright, cheki maneno. Haya, ndiye huyo director wa Podi Podi. Akapatiana nini? Akapatiana pesa. Ero unapatiana pesa ili usiuawe, cause kama hautapatiana pesa utauawa. Na majangini wameungana vikosi vyote mbili, Rasul na magaidi wake wameungana na magaidi wake abasi Pandu. Kumbe hawa na wao pale waliwekwa, walihepa. Bramanathan walihepa hapa basi bila shaka pale pale waliwekwa wakiwa na jamaa wetu Chari. Wakati huo huo, wacha basement za kimajangili, pahali ambapo majangili wote walipo. Lakini Pandu alimwambia tumekugojea mbaya mbovu. Pandu alimwambia jamaa wetu tumekugojea mbaya mbovu mwanzo this time round, na Rasmuha alikuwa amegojea mbaya mbovu. Kiki majangili na Rasmuha akazingirwa na kikosi cha kimagaidi. Nunona Freddy amefika hapa tayari. Silent ga murder le chestu mamale. Kazi yetu ni kuitisha pesa na wewe ni kuchukua. Kawambia nyinyi magaidi. Wacha hivyo. Juzi ulijifanya ati wewe ni priest. Si unajifanyaga mhubiri? Unajifanyaga mhubiri. Tunajua unajifanyaga mhubiri. Jamaa akapigia Nike mawashiriano. We Nike, lete helikopta 18. Lakini Nike akamwambia sikiza, nilikuambia uachane na dota yangu ukakataa. Sasa nataka uwawe na hao magaidi. Die man, die. Wale chito la chanchipo, kufa. Na ulisema hapa basi nikipatikana pia wewe utapatikana. Ulisema ukipatikana pia mimi nitapatikana. Lakini anambia nini yakufi na Rasmuha? Aliwaanza wale majingidi. Hata kama mko wangapi, mimi nakuaga waya. Mimi kifika ni upande mkono, nakuaga waya. Waya ya umemeshesha. Aliwaanza wale majangili. Cheki. Aliwaanza wale majangili manzini walikuwa wengi zaidi. Ruka na hawa. Kuwalalia staili. Asante sana. Marada ripozi tena. Pozi kibisha. Wa. Ala. Ashalala. MS na Raya akahepa. MS na Raya akahepa. Stari kama yu. Kisha wale majangili wengine sasa dema yutu anakabidhina na wao. Design kama yu. Anakabidhina na wao. Design kama yu shasha. Check maninu. Kuwa andaria. Narasmuha. Why? Narasmuha anakabidhiana na wao, kukabidhiana na wao shesha. Majangili walikuwa wengi mwanzo, nasikia ni vikosi viwili vya kimagaidi, na majangili wake Rasul na majangili wake Pandu. Watu wameungana kukabidhiana na jamaa wetu. Lakini jamaa wetu kifika na upande kono, manzana na kuaga wazimu. Ikifika shesha upande kono, anakuaga umeme nani. Shalala, kuwa andari ya shasha. Ikifika ni upando mkono. Kwawe, kisha. Ash, shalala. Chaki, vinyi ambavyo sasa andari ya shasha. Chiki disini bishi, ababasi rashaka para na wandari ya. Majingili wa Krasul. Uyu kwanza akabingirishwa, akakadeka 15 juu. Shalala. Ikiwe
Remo urasu mwenyewe na pandu mwenyewe. Wanaandariwa kuandariwa. Naras Moha. Papo hapo Freddy akafika kwake Nike. Akamwambia Nike, I want this man alive. Erwa sasa Freddy ni jangiri kivyake. Freddy ni jangiri kivyake. Akasema anataka huyu jamaa akiwa uhai. Anamtaka sasa Naras Moha akiwa uhai. Naras Moha na yeye anawaonyesha majangiri hapa basi chemcha makuni. Majangiri wakatoa bunduki. Right on time. Freddy na Nike wakakuingilia. Rasasi. Majangili. Freddy na Nike wakakuingilia. This time round wamekuja kumsaidia. Rikena kwa Nike alikuwa anataka hapa basi jamaa wetu uawe. Lakini sasa this time round tena wamekuja kumsaidia. Jamaa wetu kamacha bunduki. Asante sana. Wow. Rasul. Bunde. Yani pandu. Wanamalizo disaini kama hiyo. Wao na majangili wao. Pandu na Rasul wakamalizwa wao na majangili wao wote. Jamaa wetu akashindwa. Nike alikuwa anataka nikufe. Mbona tena mkuja kunisaidia? Akaambiwa babako alikufa kwa ajali, si ndio? Your father died kwa accident before you were born. Sasa nataka kukupa sababu ya babako kukufa. Jamaa wetu alifunikwa macho na akajipata kwa meli akapelekwa sembari sana bila kujua anapelekwa wapi. Mwanzo kuna iron fulani ambao jamaa wetu sasa anapelekwa. Wololo yaye. Kwa nini hapa basi Freddy amtake jamaa wetu akiwa uhai? Wololo yaye. Alright. Jamaa wetu kweli alisikia amewekwa kwa meli. Na kisha timaya kastukia basi ya kwa kwa dinga. Na kwa hivyo ni kumaanisha kabisa kabisa kwa kwa islanda frani. Ala, kuja kuretwa sasa kwa ile islanda. Ashalala, akaletwa kwa ile island star kama hiyo. Hai, lenene ni kitu kirapu. Akafahamishwa huyu ndiye mdozi kamili. Itane. Akaambiwa huyu anaitagwa baba. Akafahamishwa huyu ndiye mdozi kamili basi wa hichi kikosi chetu anajulikana kama vile baba bai. Inana military lands. Baba bai ndiye mdozi kamili wa hichi kikosi. Watu wanamuitaga baba bai the guru. Kisha kamfahamisha mimi ndiye ambaye nilipanga kifo cha babako. Nikatumia huyu rafiki ya babako. Mwanzo Freddy alikuwa rafiki ya babako. Nikamtumia. Nikapanga kifo cha babako. Kwani ukaua babangu? Goja. Akaambiwa nilipanga kifo cha babako, lakini sikumuua babako. Babako Meja alikuwa anatengeneza masilaha. Na kuna silaha moja nilihitaji anitengenezee. Ndio sababu nikapanga isemekane amekufa, nikamteka nyara na anaendelea kunitengenezea silaha. Ndio huyu Meja Chandrasa Akea. Meja mwenyewe ndio huyu. Huyu ni babako. Lakini sasa amekaribia kutengeneza hapa basi brishaka pale silaha. Wakati amekaribia kukamilisha kutengeneza ile silaha, amesema lazima aone mtoto wake. Na ndio sababu tumekutafuta hivyo vyote ili tuweze kumleta. Meja, mtoto wako ndiye huyu. We, jaribu ongee na babako. Juu mimi tu chenye nataka ni amalize kunitengenezea silaha, nimwachilie aende. Na yeye amesema lazima aone mtoto wake. So, umfanye amini we ni mtoto wake. Tafadhali usinidanganye. Watu wanaamini nilikufa hata nikazikwa. Lakini nilitekwa nyara nikawekwa hapa ili kutengeneza silaha moja yenye haijatengenezwa tena hapa duniani. Nifanya niamini wewe ni mtoto wangu. Alimwambia basi ongea na bibi yako. Hello? Mama? Wakamisho la inondo. Kuna mtu anataka kuongea na wewe. Nataka kuambia mamake ni nani? Hello. Sweetheart. Yonde? Hujakufa?
Niko uhai my dear. Ni venye mambo tabu ikakuja kunishika, venye walisema mimi niliweza hapa basi kukufa si kukufa, nilitekwa nyara nikaletwa na zenye wizi, kuna sinana lazimisho niweze kutengeneza, lakini kimaliza kuitengeneza wataweza kuniachilia, nitakuja home na maisha itaendelea kawaida. Huyu mtu ni hatari. Huyu ni hatari sana. Sasa naika nawaambia wajichunge sana hapa basi na huyu jamaa. Kisha jamaa hicho kamaambia babake usijari, nitakutoa hapa. Trust me, in one way or the other, nitakuchomoa hapa. Bas, Meja kaambiwa sasa wakati wa kubonga na mtoto wako umeisha. Ukitaka mtoto wako akaye akiwa uhai, umaliza hiyo silaha. Ukitaka freedom, umaliza kutengeneza hiyo silaha. Sawa sawa? Umaliza kutengeneza hiyo silaha, tukupatia freedom. Hey.